Mwana masumbwi wa Kenya David Kashindo, maarufu kama Kings, sasa anaitaka shirikisho la Ndondi nchini kuandaa mechi baina yake na Karim Mandonga Mtu Kazi ili kurejesha Kenya hadhi yake katika mchezo wa Ndondi. Kashindo amesema mchuano kati ya Mtanzania Mandonga Mtu Kazi na Mkenya Daniel Wanyonyi ilikuwa ya kejeli na pia liliifedhesha shirikisho la Ndondi na Wakenya kwa jumla. Hata huyu msee mnamuita, sijui mnamuitaje vile. Mandonga. Mandonga is another idiot guy who is trying to provoke Kenyans, and Kenyans ambao wako hapo wako tayari. Ule msee walimpata ni msee ambao alikuwa yuko out of training for a very very long time. Kumaanisha hata mulika, whoever watched it akirusha ngumi, it's like he's anarusha miaka kama kadhaa nyuma. You need the young blood. We are here. We are ready. Tuko tayari. This is do or die. You need the young blood. You are giving promo to Tanzania, but you're not giving promo to Kenyans. And if the Kenyan Boxing Federation needs to find fighters, especially with opponent like that, kwa sababu wamekuja na tujaribia jina, you need to find the young bloods. Tuko hapa, tuko tayari, tukurusha ngumi. Ndio kazi yetu ya kurusha ngumi. Asitafute mtu ambaye amekaa nyumbani miaka. No, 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 no. We are here, young blood, and we are ready to represent Kenya to the fullest. Watutafute. Ama kama tutawatafuta wao, it's either us or them, but mostly them. Tunawafuata tu pole pole. Amesema mchuano huo ambao ulivutia mashabiki wengi hapa nchini kutokana na mikiki ya Mandonga haukulenga kukuza talanta. Kashindo amedai Wanyonyi ni mwana masumbwi mzembe ambaye kwa miaka kadhaa hajafanya mazoezi na hangeruhusiwa kwenye pigano hilo kwa kuwa aliyaibisha taifa.